Shetani anakudanganya, anakuambia dharau. Fanya nini? Wezi kuwa katika nyumba ya Mungu na ukadharau na weka expect. When we declared fasting and prayer, we declared it from this altar. We spoke meaning and believing ya kwamba there's something that God must do. Not only to us. And not only, we are not blackmailing God to do anything, because God can do or not do it. Hakuna mahali utampeleka, Mungu anaweza fanya na asifanye nini? Na anabaki. Mtu mmoja aliuliza kwamba where was God? Wakati Stephen anapiwa mawe. Where was God? Where was God? Mungu alikuwa wapi? Alikuwa kwa throne. Asante baba. Mungu alikuwa wapi? Yesu akidunikwa msalabani. Alikuwa wapi? God has never changed. He's always where he was. It is you who changes every day. Wewe ndio unabadilika tu kama chameleon every day. But mtu unakuwa, kwa mfano kuja kwa ibada kama hiyo ya prophetic Monday ndio ombe biashara yako. You think business is more bigger, Mzendubi. You can have more money. Let me tell you, you can have money lakini tulisomaje Friday night hapa? Wewe ndio ulikuweko. Ecclesiastes 2:26. Hiyo andiko tulisoma, tulisemaje? What does the Bible says? Ecclesiastes 2:26 inasema kwamba kwa wenye dhambi, wale wanaomfurahisha Mungu anawapa nini? I say anawapa dia nini? Wale wanaomdharau Mungu, wale wenye dhambi anawapatia kibarua. Those who came on Friday, you can attest, you can give a testimony after this. Ndio Mzendubi. Those who came on Friday, what we saw, what we felt, the prayers God made for us in this place, it is even more enough than beyond all our enemies combined together with their effort to fight our life. And I believe with all my heart, not only that this year, the remaining time of our life, it is more victorious than ever before. I say it's more victorious than ever before. And I'm going to say, to those who give, for God gives wisdom and what? And then what? Joy. Unafanya biashara ambayo hazina kazi kubwa, yani ukiangalia wema ukifanya kazi, unaambia watu unajua ni kazi imenifunga. Kazi. Unajua niko kazi. Ukiangalia kazi ya mtu anakuambia unaangalia unashangaa. Kuna watu wako kazi wanapata mshahara milioni 10. Mwingine anapata milioni 20. But he still can have time to go to the mosque. Na akaomba, "Hey, nani deno? Biashara hii ya 20 bob." Yenye hata uweze nunulia hata jirani akikuitia soda unasema nitakununulia baada ya siku tatu. Wacha nifate faida. You look at it. Yani, jamaa mmoja aliniambia jana kuna ndugu mwingine mustinchi kama shetani, kama brother ya shetani. Yani, he's so stinchy because Jesus is a generous one. Bana siwe sana. He was so generous even to his own life. Who can be that generous? Nobody. People don't understand. Because when you know what you are doing, kile unajua, kile unajofanya katika maisha yako. Na niliwaambia mara nyingi sana, this prophetic faith unaweza kuwa shahidi. Every time we are doing prophetic in a service, na wakati unafanya, unaona hata kuna watu wanajikoroga hata ujui wanajifanyaga aje. Yaani watu wachikoroga. When they are almost getting blessed, shetani anakuja anawakorogeaga kwa mlango. Mtu anaanza kuwa na kisulizuri. And kwanza wale wakuna shida mingi ndio the most stubborn one. Did I tell you on Friday that the devil is very stubborn? Maandiko nasema kwamba Barak anatengeneza madhabahu, anaambia Balaam, nilaanie hawa watu. And you sit down, you don't know people, how many people are in competitive of your life. People who are competing against your life. Hii dunia tunaishi, hakuna mtu ambaye anapea mtu vitu vya free. Ama? Kuna mtu anapea watu vitu vya free? Hakuna. Hata kile uko nacho kuna watu wanangangana. They want it. Unakuwa Mungu anakubariki na tupesa kidogo unapata kama kwa mfano hii December. How many have stand before the presence of God and give God a thanksgiving? Mimi na mke wangu kiuliza, kabisa na mtoto wangu Mzendubi. We don't have to be told by anybody else. Hakuna mtu anatuhubiriaga. He
kanisa nakaaga hivi ningoje nione mtu tu ajitokeza ateme kwamba this is my thanksgiving offering hata kama ni shilingi 200 wapi? Nobody. Mtu akipata mtu anapataka tu pesa akipata hata kwa nyumba yake anakuwa shetani. You know even kama ni mwanaume anakuwa ibilisi, kama ni mwanamke anaanza hesabu mama yangu akakuwa na nguo hata sasa na mnaanzaga ugomvi. Yani unajua mtu ndiye kuondokee mnaanzaga ugomvi ama inaanzaje? Ndio mwambie please nimekupatia ruhusa unaweza enda. Tuonane baada ya wiki mbili. Hiyo pesa ikiisha ndio mtu anarudi amenyenyeke. Kitu kimoja kwamba when you stand before God and you tell God you are more greater than I. But the devil, now do you know hii mambo yote serikali ilikuwa inaleta kwa ajili ya kusema ati wahubiri ni wabaya. They wanted to take confidence of preachers from the people so that watu walaaniwe wasipate baraka. Mzendubi, I'm telling you the truth. The moment you stop giving your tithe, the moment you stop giving your tithe, honestly before God, that's the beginning. America, the most successful nation on earth, America. America believes on tithe, Dennis. They tax, America wanna tax only 85% of your salary, not 100%. 85%, 10% hiyo ni tithe America. 5 is an offering. Wale waliandika constitution ya America, they wrote God in mind. That's why the George Washington, the founder of America, walisema in God we do what? Wanasema in God we do what? We trust. Wameandika mpaka pesa yao American bill dola imeandikwa in God we do what? Hapa Kenya mnaweka simba, mnaweka wengine wakikimbishana. No wonder you are fighting, people are murdered, people are killed daily to get that money. Kenya hapa inakuwa nini? Paka kuna nyoka, chura, nini? What is else? Pesa ya Kenya kuna nini? Ndovu. Yani you are always in battle, vita. Bibi na bwana, kwani kuna nani bibi na bwana Mwafrika hapa Mkenya ati mwanamke atakuomba pesa kwa amani, Dennis, akwambie wewe unataka kuenda nyumbani kwetu hata kama uko na 10,000 excess. Nataka kwenda kununulia mama yangu nguo nini? Unaanza yani kwani mama yako anatembea, mnaanza vita immediately because hiyo hiyo mfano hiyo pesa. American are generous givers. Mtu anaingia kwa hoteli anakula anawaacha 50 hapa. Nani anataka anaacha wewe umeacha tip kwa hoteli mara ngapi? Sema ukiwa Yesu. Ukienda kukula nyama hapa chini na bibi yako paka shilingi 2 unasema leta change hiyo. Tununue kiberiti. Mmoja alikuwa ananiambia unajua pastor, mimi nikienda nyumba yangu siku hizi niko na kuna kijana mmoja tulienda Nairobi tukapata ameweka ma 5 shillings hizi ma coins. I say zimejaa sani mbili. Akasema chukua hapa wewe unue credit. Unajua ni hela nikakuangura hivi. Na unajua when I was counting ilikuwa more than 750 shillings. Singira zilibaki, si ati nilitoa zote. Yaani hawezi achia mtu. Aya tena tuko na wengine kwa barabara hapa wanaomba nipe, nakupa, naambia wewe nifanyia kazi. That's the cool language. Na mimi siwezi pea mtu wa barabara mwenye anahangaika, mwingine ni shetani. Kwa sababu kuna watu hapa town wamewekwa na waindi, wamewekwa na warogi kwa hii town. Wanachukua pesa kutoka kwa watu in the name of begging. Wakipewa 10 shillings anaenda anapewa 100 ama 200. Hiyo una siri mzendubi, na kina tell you the truth. Kimu una habari hiyo maneno my brother? Kuna watu hapa town wanajifanya beggars. Ukimpa 10 bob anapewa 100 shillings. Ukimpa 20 bob anapewa 200 shillings. Na hizo coins huwa ndio zinakuwaga na connection ya kiroho. So ibilisi anajua. How many times ndio wangu? Maisha unaishi my brother. Maisha unayokaa. You don't need a prophet to teach you about thanksgiving. Hakuna. Hauhitaji hata dakika moja. You remember when we had an accident? We didn't even tell you people. Mimi na mke wangu nikakumbuka, if we could have died, live alone, if we could have been more fractured na two sides, situngeshinda hospitali throughout. Sasa hiyo hata ndio ndugu unakuja na juisi, chips, unajua sikuli lakini unakuja nazo. You make sure you come with it. Na unajua mtu waendi mahali unaletewa chakula throughout kutoka asubuhi mpaka jioni, utakula za ngapi? If you want to see wickedness in Africa, mzungu akienda kuona mtu hospitali anaendaga na kadi, aendagi na juisi. Wakora wale wachoyo wa Afrika ndio wanakujaga na juice. Tena wakijua wewe ni mgonjwa, wakijua wewe njaa, hakuna mtu anakujaga. Kwani ni watu wangapi wanakujaga?
Mtu asikie kabisa niko na niko chini niko malaria imenikula. Ni vitu vingapi watu wanakuja? No, lakini kabla hivi mzee, wakati ulikuwa kwa hospitali hapa, watu ni wangapi wanakujaga hivi mzee? Juisi, mayai, chips. Wanajua hiyo wezi kula. Saa zile uko mzimu unatembea hapa town kabisa, hata hakuna mtu wa kukusalimia na hiyo juisi. Ndio ujue mawazo ya watu vile iko na ushetani. When you are able to eat, nobody can give it. So you must understand season za Mungu. I say you must understand the season of God. Hatuwezi kuita watu hapa tukuje maombi na kufunga na kuomba tuje alafu wengine wako nyumbani wanakula marawe. We have decided and said God this year by God's grace. Why? Because mimi niliambia my wife the other day, kuna muujiza niliona juzi. When was that? 2 days, 3 days ago. Muujiza mzee Ndubi, and I tell you prayer works. Aki ya Mungu. Aki vi. Maombi inafanya kama, unless you are a devil na unaenda kwa waganga wa kienyeji, wamekuahidi ya kwamba by next week, kuna vitu tafanyika. Mama moja mkisia anakuja, anaenda kuchukua madawa, aende kuroga county. Ameenda na unga, ameenda na nyama ya kienyeji, anaenda kumwaga kwa county, ati ndio mkubwa wa county, aondoke sijui, yani wanamzumbua. Amekuja, unajua uzuri, he came to announce na kusema. Anaenda, mama yake, sasa mama ndiye anamletea hiyo uroki. Anamletea, wanakuja, wanamwaga unga, anasubui, wanamwaga. You know, wakisi wajaluo na waluya wako vitu. Wakikuyo wanachukua panga, ukimusumbua kwa ofisi, akukatakate, at least yapata space. Unanielewa? Hawa wanafanya chemistry, takes long. Formula ya chemistry ni long. Mama akachukua, akamwaga. Ako confidence. Ule bosi alikuja akamwambia taga hii na sikutaki hapa. No. Akamwangaisha. Akarudi kwa ule mkubwa. Hello. Hata amekuwa mkali zaidi akamwambia basi nitakupatia maji na karai, unasimama ndani unafanya hivi kila saa kila asubuhi. Na imagine mtu anaweza yani if I tell you to come and pray you cannot come and pray, lakini ukiambiwa ufanye kwa maji asubuhi. Na unajua waganga uzuri wanatesaka watu. Mmoja alituambia alienda na mother-in-law wake kwa waganga wa kienyeji. Alipoenda kwa waganga wa kienyeji, mother-in-law akatolewa nguo kuona matiti ya mother-in-law. Mimi nivungue macho nione matiti ya mama yake. Mimi Lawrence. Ah! In the name of looking for power. Mother-in-law amefungwa hivi, ametolewa nguo mpaka sindelea. Ako huko amebaki na anda at least. Amefungwa hivi alafu sasa amefungwa mikono iko imekwenda hivi. Ya nyoka inakuja inamuukizi. The name of looking for power. Na wakati walipomaliza hiyo ritual, the guy was sacked. Waje kustuka mzee Ndubi. Baba unashika mashavu. Mother-in-law, mama ya yule bibi yako, vile unajua waksi, hata mkono kupeanaga ni swala nyeti. Yeah? Maana ni heshima tu naambia, hata ni kibibilia sio kikisi, ni kibibilia. In Israel, you cannot touch your mother-in-law like this. It's abomination. Ni his technology imekuja juzi ya kuhagi mother-in-law. Kumisana. Mnalia kwa, huyo analia huku na huyo anakupanguza mgongo. Sasa, jamaa kaona the mother-in-law naked. Naked. Anaongea, the brother was talking, crying. Anasema, Lawrence, the steps I have gone, I don't know what I can do. Unaweza wa kwa familia wanaamini uchawi, wewe uamini, unafanya biashara, inashuka, wewe. Yani, their families, before you marry, they are find out what they believe in. Find out what they believe. Because if you can be in a place where people, they don't get suffer. Jezebel. Hab was not the bad king. Hab hakuwa mtu mbaya. Lakini Jezebel. His father alikuwa anaitwa Etebal. Ambaye alikuwa ni miungu. And they were calling, this man, alikuwa naabudu mungu wa agriculture ya vitu
vitu vya kula na nini na nini. Alipozaa msichana akamuita akamuname after that God. Msichana anaenda kuolewa. Hata waacha hivyo. Wale muliona TV juzi, let me go back. Wale muliona TV juzi kutoka Mara kwetu hapa. Msichana anakuja kuozwa na nini, radi imemtembelea mara tatu in the form of a guy. Kuna mtu aliona hiyo news? Uliona Edward? Na hiyo sio story, that one has been there. Hiyo clan inaitwa the Kabus clan. Any beautiful girl anaolewa na radi. Sasa hebu imagine mnashare, wewe Kimu umeoa huyu alikuwa bibi ya radi, and God forbid. Sasa mko kwa nyumba. Radi akikuja, ukiweka biashara hata ya tomato inapigwa nduki asubuhi huko umefirisika. Unanunua tuktuk inainuliwa juu kabla ijarudi chini iko. Na unashindwa why everything is in shambles. Unanielewa? Kumbe umechukua bibi ya nani? Na ujui? Because radi si inafanya distraction, ama inafanya nini? Wanasema msichana ametembelewa mara sijui ngapi. Na wakienda kufuata huyo mtu hivi wanakutaka huyo mtu hayuko. And that is a society we live in, inaitwa Africa. Alafu wewe unakaa hivi. Wewe nikwambie ndubi, unakaa hivi Africa hapa mahali mapepo hayajuagi kizungu. Ndirangu. Africa hapa mapepo hayajui kizungu. Mtu amekaa kule anakutumia mapepo zinakuja mpaka zinaingia kwa kichwa. Mtoto mmoja yako hapa kabla amelipiwa university na baba yake, now is also in the last, ako katika mwezi wa mwisho. Huyo mtoto amefika wakati anaingia kwa mtihani, mtoto analipuka kichwa. Kichwa inauma mpaka anashindwa. Nikamwambia kuna mwingine Taita, tulienda wakati tunafanya mtoto ajisinde anafanya exam, tukaenda kwa shule. Mtoto alikuwa anapata 470, 460, and they were depending on that child to be the top of it. Akatumiwa kadi na aunti yake. Hii inaitwa success card. Akatumiwa success card, mtoto anapofungua success card hivi pa. First day anafungua hivi pa. That was then mtoto akawa kipofu. Hapa Homa Bay hapa mahali waganga wako, yani wachai wale wanaitwanga the Night Runners Association. Wale wanasema wanafanya atleti ya usiku. Wako na umoja wa chama yao. Hata it was open. Kwani ilikuwa ni siri? Si it was open. Hata ilitangazwa Kenya mzima wako chama, kama uko hapo unaweza jiunga. Wako Migori tumekupatia ruhusa. You can apply. No, si Migori. Homa Bay, si ndio? Wako Homa Bay. Tena wanafanya sarakasi ya ukweli. Wako Nairobi, wako wanasema wahesabiwe watu wanaenda kuona usiku na wanakutisha unakuwa wazimu kidogo. Na wapewe laisi usiku wanafanya kazi yao. Yaani na unasema now you can imagine mzee Ndubi, witchcraft has become more bold. Imekuwa more bold to an extent ya kwamba saa hii sasa they are targeting churches. Arabu pia mashetani wameleta watu wakora kwa kanisa, kama wale walikuwa wanapigwa Bungoma, wanajifanya watu ni waombezi. Wale waombezi wamejaa kaptembo hapa kila mahali, bondeni kila mahali, watu wanaenda kuombewa everywhere. Kwanza wanawake ndio victims. Mwanamke haya kila maana ajifanya, unajua bwanangu afanyagi vizuri sana, pesa anipagiagi zote. Anakupatia zote unapeleka wapi? Si pesa uko nazo. Aja kunyanganya sana. You know there are things you people you want so much na shindo zinaenda wapi? What do you want? Nataka nini? Anaenda ati, oh sasa wewe mama, mtu anaweza vumilia anaambua kwa hiyo vitu za kaptembo za watu wanaombewa kaptembo bondeni wapi vichuzuru za huko juu Frieri. Mwanamke mwenye mbaya hapa kanisani hawezi mama hata 2 minutes, lakini huko anaambiwa simama hivi. Na mtu anasema simama mama. Ukirudia chini bwana atarudi. Simama, mtu wako itu hivi. Na wako serious. Now, satanist, the witchcraft has become more bold. More what? More bold. Imeshika mioyo za watu wakati unafanya kama prophetic service, inaambia kwamba tafuta safari. Tafuta! Wakati Mungu anataka kufanya kitu juu ya maisha yako mzee Ndubi, that time shetani anakutembeza mpaka unazunguka, unajikuta Sunday hiyo ya anointing you are not in church. Wakati wa maombi hayo ndio unasikia njaa. Njaa kuliko vile umesikia siku zingine. Yaani njaa inakuja na my cousins.
You know, kimaliza fasting ukianza kula kitu hata kama ni kidogo hivi unasikia tumbo imefura iko kama drum. Unajua? Mpaka unaulizaga kwa nini mbona sijakufa? Ana unauliza mtu fasting even for a day, fasting even from morning to evening, ni nini inaweza kukusumbua? So the devil knows, he understands. But in this church, we want to make a covenant with God that as long as God liveth and as long as we are seeking his face, this place, God must bless them. I say God must bless people in this church. I say this is a church that where God will make millionaires and billionaires. Unajua mimi nimeambia ndio nimeanza, I've started in a good note. Nimeambia hakuna kitu nilangu ninaanza. Hakuna kitu ninaanza. Niliambiaga Mungu miaka yote ya zamani, hakuna kitu ninaanza na ninaachia kwa barabara. Ukiona nimeachia, ukiona nimeachia. Wewe tumeshinda na wewe kila siku hapa. Kila siku. Hapa tunaanza, tunaanza naambia tunataka kuanza tufanye kitu fulani. Mungu ni provider. God is a serious provider in every situation. There is nothing that God does not provide. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Fasting and prayer, it prepares you for the capacity to withhold what God has for you. I say fasting and prayer, it is a preparation ground. When Moses was taken by God in fasting and prayer, God was preparing Moses. There are some things you can never carry them. Ndirangu. Sai tunaweza kukupatia uwe mwenye hii generation house. Tukupatie matatu zote za Nakuru ni zako. Estate yuko Milimani. Lakini witchcraft line unawezana na wao? Kuna watu wanataka promotion kwa ofisi kubwa kubwa. You want to be promoted in a big office. The question is, you can academic papers can take you there. But can you spiritual capacity, can it sustain you there? Because those ones who are there, the majority, they are using witchcrafts. Can you stand against them? I say, can you stand against them? Politically. Kuna watu wamejaribu wanaingia siasa na hawaelewi nini inafanyika katika siasa. Baada ya kuingia siasa wamekuwa sadaka. Watu wamekufa. Watu wamesambaratika, biashara zimeisha, mtu amefilisika, anatembea miguu. The question is, sai Edward, swali ni kwamba ukipewa, umepewa run, maybe you have your own matatu zako na uko na nizani zako kama 20. Uko na nizani 20, ujui kuzipitisha kwa makaburi usiku. Maana lazima uzipeleke kwa grave usiku. And it's a real story. Usipeleke ukiwa naked. Unaendesha mbele za makaburi, unatoka, unatoka kwa makaburi, unapeleka kwa bahari. Do you have that boldness? Una ujasiri hiyo, unachukuliwa unawekwa kwa coffin, inafunguliwa kaburi, unaona? Ndirangu, kuna hiyo ujasiri. Uingie kwa coffin, unyosha mikono uweke hapo, waendelee kupiga sanduku kaka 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 kaka. Na unaambiwa utakufa, lakini ukitoka hapo na wewe utazungusha watu kwa mji. Biashara unasimama tu hivi dada, unakula tu vidole tu. Mengia ngapi? Yaani unaangalia si bank wanakupembeleza. Kuna pesa hapa 2 million. Lakini ujui sacrifice watu wamelipa. Wewe me tell you the truth. Nimeopea hiyo story juzi, mliona ilikuwa kwa Facebook, msichana ameenda kutolewa kafara ndio mjamaa kwenda jiri. Hiyo vitu ziko Tanzania sasa, hata hapa Kenya. Hapa Kenya sasa hizi wasichana wanashikwa. Wanaenda wanakula kama makaba, wanachukuliwa, wanatolewa maziwa, wanatolewa sehemu za siri, ulimi, zinaenda kufanywa rituals. Watu wanatafuta albino. Tanzania albino akitembea hivi, hata wakipata wanaambiwa ukipata mkono sio, it's not a joke Edward, si kucheka. It's a serious matter as it is. Tanzania ukifaulu Dennis kupata hata mkono wa albino, wewe unaenda unapelekea tu muhindi ama unapelekea mtanzania ule wa madini, ukishampatia mkono hivi ndirangu, umeshampatia. Wewe unatokea hapo na 10 million zako. Na yule na yeye, waza 10 million atatingiza ulimwengu wa biashara. Hapo unafanya biashara. Unafanya biashara. Unafanya biashara na hapa kuna mama hata sokoni hapa wako na andaa za yellow na green. Ndani yako na wewe uko na ile ya kawaida tu na kanisa ufiki. Unaweza ngeti hapa hivi.
Mama Gladys, wewe umeshinda sokoni. Nasema uongo mami. Si kuna watu sokoni pale wako kiburi mpaka unaulizaga hii kiburi na sio kanisa wanaendaga, si ni kweli? Kanisa waendagi. Si ni kweli? Na ile kanisa wanakwenda labda ni hizi kanisa hizi za juara juara hizi. Katoliki saa 12 asubuhi ametoka. Na kuna ujasiri deno wewe ambao uko huko unainuaga mikono na iliwa mikono. Hakuna mtu ako serious na wewe. Unaongea ndimi watu wanapita vitu zako wanaenda kununua kwa huyo mwingine ambako unaulizaga ni nini inaendelea. Paka unakuta ndugu kama za ndirangu labda ni tomato ananunua unamsalimia mpaka akiruka. Bwana asifiwe. Tena anakusalimia amina, lakini kwa huyo mama huyo mwenye anadhaunaga tena anakula chapati kama mbili na chai yellow. Yes, and she's not serious. Hata ashtuki. Ashtuki. Kuna position ile video ukipewa leo hivi. Ukipewa mwanzo inakutoa kwa Mungu. Pili, unashindwa utasustain. Utasustain. You are crying for a position, but the question is, can you sustain? Because when we ask in just a simple days, 2 days, 3 days, prayer, don't eat anything. Ayu nuna, ununa kama nikikaa hivi ila kula, mimi nitakufa, takufa. Ndakonda, takonda watu wataniona nimeisha. So wajua watu wakiona umeisha wanaona kwamba una shida nyingi, it is true. Na watu wakijua kuna shida nyingi, Mungu mwenyewe sasa ndiye hapo ndiye anakuja for intervention. Si ni kweli? Ai? Lakini umeona umetojana kama debe namna hii. Huko tena una hema hata upande stairs hivi unapa. Baba, naomba kama unaweza leta nikuwe mkubwa. Where? And your friends mtu anaenda kwa sangomas. Saa hii nimeona mwingine South Africa anajifanya mhubiri, mama ameenda ndio uone watu wanajitolea aisee. Mama anaenda kuombewa ati apate mtoto. Yule pastor ametoa viatu, yani sasa South Africa kumeenda extra. Yule pastor ametoa viatu, ameinua miguu, amemlalia na mgongo. Mama ako chini flat. Yani hiyo ni true story, sio story. Hivi aya hiyo kuna church nyingine za hii Tanzania. Ningekuwa nahubiri saa hizi wewe Kim na nini mnapeana shift wewe na Edward, yani a man of God should not step on the ground. Nanielewa? Yani umeuliona? Amekanyaga juu hivi, amerelax. Ukimaliza deno ananiweka kwa mgongo. Yani all the 3 hours inahubiri kwa hii kanisa. Hakuna masaa kukanyaga chini. Sio story nirangu, watu wanatafuta. Imagine, kabisa na watu wamejitolea faith hiyo in that level. Na ile tuliona mami pasa na haya na konga, ni mama na mkonga. Ya, akiwa juu, amekanyaga juu hivi. Ako juu hapo amerelax huko ndiye anafanyia deliverance. So Esther, huku vivu haikuna. Huko watu wakitaka kujitoa, yani unajitolea mzima mzima. Katika ulimwengu wa giza, vile tunaongea leo, katika ulimwengu wa giza, wameinua kitu kinaitwanga level ya sacrifice. Level ya wani? Waya ni kuambia ukweli for real. Let me tell you the truth. Katika ulimwengu wa giza, maana wanaona wa Kristo, tunashinda kutabiri prosperity daily, Edward. Yani siku tunamalizaga ibada, iwe ni Monday, iwe ni lini, hata ile nawaitaga Monday tukuje tufanye prophetic, bado unahepa. Hakuna siku tunakosa kutabiri na kusema you shall be blessed. Unanielewa? Hakuna siku. Sasa wamejua, na watu wamekwenda makanisani kutoa ushuhuda ukweli kabisa vile Mungu amewabariki. Shida, are they going to sustain? How can you sustain yourself? How can you sustain? And I realized ya kwamba ukweli kabisa, when you start fasting and prayer, Mungu anakupa grace. You see food like a, unaona chakula kabisa kama, yani unaona kama nitaka. I'm telling the truth and I'm saying this one with the experience of God and by merit of Christ. Kabisa nirangu. When you begin and tell God, nirangu sahi, Mungu akupatie sasa useme wewe ndio mwenye nakumat. Hii supermarket nakumat. Wewe ndio CEO. Swali,
utashindana na supermarket hizi zingine hapa aje. Uliza kila siku hapa, mwenyewe anawaweka gilizo kila siku. Si mnaamkaa kila siku na maombi? Na unaona kama ni ukweli. Na si ukweli, lakini ujue mahali wanatembea si hapa Kenya. Those guys wanatembea mbali. Wanaambiwa kwamba wale wako huko ndani wafanye wahakikishe nao waombe Mungu wao. Kila mtu aombe Mungu design yake. Unanielewa? Hebu niambie, supermarket inaamka kila asubuhi. Every day from Monday to Monday lazima wafanye ibada. Chinakuma zilikuwa wanafanyia ibada hapa every Sunday. Lakini wao from Monday to Monday every day supermarket mpaka office headquarters wanajua. Alafu wewe unaamka asubuhi unaamka kama pa umetupa blanketi. Kanisa litaenda Sunday. Ai. Mimi naambia mtu kama unajitolea jitolee basi hata kwa waganga wa kienyeji, because waganga wa kienyeji ndio shida. Waenda tu tafuta vaccine na wajaluo na waluya wakipewa dawa anaambiwa usinyeshewe na usione mtu. Kuna mali unaweza tembea usinyeshewe na usione mtu. Tema moja akakuja hapa akatuambia amepewa dawa na ameambiwa ye, kuna moja anapiga 100 kilometers. Edward, mtu anatembea 100 kilometers ya kwanza faith. Alafu akifika achukue hiyo dawa aifunge na iangalie kwenda kwa choo na atafute na choo ya kwao nyumbani iko na cement. Mahali alikuwa ameambiwa aweke. Sasa hivi imagine baba yako na mama yako wakukuta tena wewe unaendelea kuchimba kando. Pa. Pa. Bahati mbaya ati alipoweka ikakata na hiyo nini ikateremuka. Kutoka siku hiyo jamaa hakuwahi survive. Akamwambia sasa hiyo ni punishment. Mwingine alituambia ndio wale watu wa friend alipewa hapa Nakuru, aliambiwa watoto watembee yeye na watoto watembee milima 9 ya hapa Nakuru kuanzia hii Jinjoro sio milima 9. Katoto kadogo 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 kale kadogo kama kale ka kijana kadogo hivi. Sasa katoto kama aka ka kwako Dennis mtembee na uhakikisho usikabebe kwa mgongo, katembee kwa milima 9. Dennis aka kako katatembea kafika hapo, kanafika hapo kanainua kanatoa ulimi ni bebe. Unaweza au kwa kubebwa nagi hapa watu wanajitolea. Unanielewa? Musa akienda kuchukua amri 10 za Mungu hakuenda kwa bondeni, hakuenda kwa mteremko, alienda wapi? Hey, please ongea na mimi vizuri. Wacha tu. Unajua because you know, me I want to prepare you for greatness because ninaishi ndani ya moyo wangu there is an abundance of blessing in this church. I say I hear there is an abundance here, but I must prepare you for that abundance. Bana jua sana. Mungu kutembeza watu miaka 40 jangwani. Kwani Mungu alikuwa na uwezo kuwabeba na helikopta? Maana alikuwa nazo. Yeye ndio Mungu aliyemwekea Elijah, akamwambia in the book of First Kings chapter number 18 verse 46. Yeye ndiye alimwekea Elijah mkono. The Bible says the hand of God was upon Elijah and he overran Ahab. And the Bible says when Ahab was in chariots, Elijah akiwa na mguu, Ahab alimkuta Elijah ameshafika. When God is preparing you, you must prepare your heart. I say you must prepare your heart. I say you must prepare your heart. If you want a really blessing, if you want God to bless your life, Mungu akubariki, Mungu akubariki, you must prepare the capacity of the same blessing. Amen. See, if you want God to give you that great position, brother, you must start from the scratch of preparation. Serving God. Serving God. How do you serve God? You dedicate, you keep your bodies, number one, as a living sacrifice. There are things you must sacrifice. There is a place you must sacrifice. You must give yourself as a sacrifice. Yourself as a sacrifice. Kuna vitu hazikujagi rahisi. Kuna vitu hata ukitafuta usiku na mchana hazikuji rahisi. Mashindano wako duniani, kwani nani? Kwani Dennis, watu wangapi wakiona hii kibanda yako hapa nje unafanyia biashara wanatamani wangekuwa na hiyo nafasi wafanyie kazi hapa? How many people? Angeweka ka hoteli, aeke hiyo. Sasa angekuwa naipanga. Ule mzee wako hapa next, wakati ulikuwa unaniuliza ati tumkombondeshe hapa kidogo,
Nikamwambia hapana. Alipokuwa anataka kutolewa hapa hivi, akasema hiyo space kidogo pastor hivi nikipata. Maana hapa mzee ananilipia 10,015. Kidogo tu hivi yani ya kusimama. And I know. Hii dunia tuko kwa mashindano ama ni aje? Jesus Christ. Hii dunia si tuko kwa mashindano. Bali Gladys umeweka duka hapa hivi. Kwani hakuna mtu anaiangalia hivi akiangalia chichopefu, anaiangalia hiyo duka, anapiga hesabu, anasema ningekuwa hapa. If I was here. Dirangu hiyo biashara unafanya? Paka ukimjenga kanyumba. Unafikiri ni kila mtu anakupigia makofi? Yaani wewe ni celebrate. Hata ndugu zako mliozaliwa nao waliotegemea kwamba lazima uende kuwaombaomba, unakuta uwaombi kitu. You must prepare. You must do what? Where the blessings of God will land. And number two, God must also look at how can you be able to dispatch, to dispense. Unaweza peana aje? You become like Alpha. Do you know what killed Solomon? Let me ask you. Apart from other foreign women, able to find a Bible study, assembly. Kim, do you know what killed Solomon? What misled him, killed him? Yani even after he died, of course he died, end of the day. Edward, did you know kama ilimaliza Solomon? And by the way, wanasema, what are this? That is G. Wanasema Solomon is in hell. It's not in heaven. Now wanasema Solomon was the first Masonic. Work again. Eh. Wanachukua watoto wadogo kama wewe wako unachukua unapeana unaweka kwa nini? Kwa altar ya Molech, moto. Moto ilikuwa Molech ilikuwa inawashwa moto kubwa, yani inaitwa furnace. Unazaa hivi mama Christian, unapeana, kazi yako wewe ni kupewa mimba. Usiulize mtoto, wewe unapewa mimba, unapewa chakula smart, unakula. Saa hizi hata wengine wamesema even satanist saa hii wameinua level ya devil worshiping. Wanasema badala ya kuwa ati ukuje uwe mtoto wako, uwe mama yako, usifanye nini? Chukua tu watu dada zenye hatuna akili, pea mimba, ukishapea mimba mwambie fanya abortion. And then you continue stressing your business. You continue strengthening your opportunities. That's why unasikia politician wako na mabibi wengi. Si ati wako na mabibi wengi kwa sababu wanataka. Hakuna mtu anaweza sustain mabibi wengi, anatoa pesa wapi? Hii shida iko dunia hivi, hata mmoja peke yake mnapambana kwa sukuma. Kwani ukiongeza wawili utatoa wapi? Mnaulizanaga sukuma, mtu anakuambia leo pesa ya sukuma hakuna kwa hii nyumba na tomato. Na tomato ni ngapi? Kwanza unauliza tomato ni ngapi kwa soko? Ati tomato moja sasa hivi wanauza 10 bob. 10 bob tomato na tulikuwa tunanunuaga. Wewe unaongea vitu ya 1982. Alafu sasa unataka kuambia mtu aje 10 bob tomato imefika moja 10 bob sasa hivi. Ni pesa ngapi tomato moja mama Kristo? Mimi hata sijui ukweli kabisa ya Jehova, sijui. Ten. Kwa hiyo nimegesi vizuri. Unajua kuwa hoka, unakumbukaga vitu mingi. Kazi ilikuwa najikalia, mimi nilikuwa nanunua tomato 2 bob. Munaanza kugombana Dennis. Sasa hebu imagine huyo mmoja amekuitisha tomato ya 10 bob. Uwe na watatu wanakuitisha tomato za 10 bob, na wako na watoto kama njugu round. Hakuna mtu akona hiyo uwezo. Hata wale unaona wanajivuruga kwa hiyo, ndio Suleiman mwenyewe mwenye alikuwa kwa hiyo vitu alisemaga, akasema hata aliona kijana wangu tunza imani kiuno itavunjika, maana jamaa alifanya alikuwa na wanawake extra mpaka akasema eh hey, kiuno itaisha. That Solomon alisema, maana alikuwa na ushuhuda. Huyo alikuwa anasema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Prayer and fasting prepares you for greatness. Tell your neighbor like that. Sema tu kwa sauti, sema prayer and fasting. Sema prayer and fasting. It prepares you for greatness. Sema for greatness. When Daniel decided to pray and fast against the decree of the king, he never knew that he would be promoted to be a senior after the king. Amen. Daniel ya kujua,
Let me tell you, when you are praying and fasting, genuine from your heart, without any attachment. Ninaona kama hakuna kitu sasa inafanyika. Let me tell you, the indicator number one ya fasting and prayer ni opposition. Kama ulikuwa unatafuta promotion, unarudishwa reverse. Unajua hivi? Ai. Bwana Yesu asifiwe sana. Indicator number one that your prayer has been answered, it is when anything happens opposite. Praise the Lord. Kitu kitendeka opposite. That is how your prayer and fasting is now answered. Wana wa Israeli walipoanza kuomba, Biblia inasema in Exodus chapter number 5, maandiko yanasema walipoanza kuomba kwa Mungu kwa ajili ya their freedom, the Bible says and the persecution was intensified. Was what? I said it was what? Yesu akiwa Getsemani akiomba na kulia paka akatoa jasho la damu. What happened? The next day anapotokea hapo, watu wale alikula nao pamoja, one of them ndiye anawa identify, anasema kwamba huyu si alimwambia Mungu niondolee hiki kikombe, si ni kweli? Please, si alimwambia niondolee hiki kikombe? Pray and fasting, anytime that it happens opposite, anytime it happen opposite, that is an indicator that God has already answered your prayer. Amen. Tiniwaambie hapa, nimeshawatolea ushuhuda kwa hii kanisa hapa. Kuna kipindi tulikuwa tunaanza hapa kufunga na kuomba. Tukianza kufunga na kuomba, and I told God those stories and I have known it. Everybody kuna siku for the consecutive 3 years, 2011, 2012, 2013, 20 times we were doing dry fast and prayer, every time we started praying, the people even we are praying for wanatuacha kwa hewa. Wanaondoka mpaka tunasema kanisa tutafunga wakati huu. Saa nyingine ukame inakuja mpaka tunaona shida ndio imekuwa extra. Mpaka tukisumaja niuliza, hata niuliza bibi yangu nikamuuliza, kwani maombi iko na mashetani? Unanielewa? Kumbe when God is preparing mama, when you are praying for your husband to get saved, that's the time wanakunywa zaidi kuliko jana. Nasema when you are praying for your husband, sio kwenda kuangalia. Nimeshawatolea ushuhuda hili, waza nitoe tena mara ya pili. Dada mwenye nilikuwa nioe tukiwa JCC, nikafanya mazoezi. Sema mazoezi. Drang waza kunicheki hivyo kama boss. Nikafanya mazoezi, nikafanya. Let me tell you, mimi I have fasted mpaka nikaenda prayer center, nikadunga fasting ya siku saba dry, no water, no even swallowing my own saliva. My brother, nikatoka na nikachukua mpaka jina ya ule dada, nikaandika ina big board. Kama umeshaenda pale prayer misipa, wakati ule kulikuwa mpaka na vichaka huko chini, unaenda mahali huko peke yako, unaongea lugha mpaka nika, wacha nikwambie, hiyo nakasema really. Unajua mimi na konvezi yuko kweli. Nikaanza maombi, nikaongea Kikisii mpaka na Kikuyu. Nikaanza kuita huyo dada Kijaluo. Biro biro. Ka kinyi kinyi. Yaani nione kama ni gani inaweza kuwa more quickly answer. Ukweli kabisa. Unajua ukiwa peke yako kwa prayer unaongea everything. Unajua hivi? Hata kama wewe ni msherati, sio hapo ndio unakiri unasema, "Baba mimi ni mkora na ni msherati." Unaangalia kana unaona kama hakuna mtu, lakini mbingu ndio. Unajua kuna watu hata wajui kwamba hata akiwa peke yake anashindwa kuconfess ukweli ama? Unajua kuna watu ambao hawajui kuomba hata akiwa peke yake kwa room hawezi kuconfess kwa sauti. Unasema tu, unasema kwa sauti na mbungu unakusikia. My friend, nikaomba. Baba leo nilipotoka kwa hiyo prayer sasa, nikatokea hapo, nikaona wacha niteremkie huko karibu mahali ule dada yuko, nione kama hii maombi. Na sasa hiyo niko kama geko, nimeparara, mdomo inanuka excess. That then si kwa that nitafuna kitu. Ukweli kabisa, not anything that I was chewing. Nikaanza nipitie hapo, nione kama dalili iko inaonekana kama anaweza kuwa ameniona ama ni aje?
Niona kama hiyo prayer vile nimemuita, naona sasa hii Mungu hata amenifanya. Tena nikajijazia kutoka kwa prayer. When Moses was coming from the mountain, the Bible says his face was shining. Nobody could be able to look at him. Hallelujah. Chisa takata kata. Nikateremka. Ule dada aliniangalia, aliuliza, "Naona unafanya nini hapa? Nini sasa? Nini sasa?" Ah, nilikuwa nakusalimia. Nimetoka maombi. Akaniambia, kwa ni maombi umeleta hapa? Si mtu akitoka maombi anaenda kwake. Hai. Nikaona hii maombi yote nimefanya hivi ni useless. Mimi nikajiuliza, yani hii maombi nimepiga hivi kwa bidii. Honestly nikarudi kwa nyumba yetu tena nikaongeza gear. Okay. Ndio akanichukia zaidi kuliko ibilisi. Nikauliza Mungu, yani you mean nitakufa hivi? Marafiki zangu wote, kila mtu ameoa, mimi ndio kila siku wakinionaga wananivanyia dhiaka. What are you, brother? Utazeeka, utakufa bure. Nikaongeza, pasta wangu kwanza ndio yeye na bibi yake sitawasahau, na Mungu awabariki. Wakanivanyia dhiaka. Bibi yake ananiambia, na wewe sasa? Hey, brother. Hata hii wako unafanya hii. Mlikuwa anafanya walk. Hii walk unafanya. Yaani hata uone. Hey. Banaga akasema, "Waachana na huyu. Huyu hata hakuna kitu." Lakini unajua Dennis, grace ikakuja kwangu that time. Nikaongea, nakumbuka huyo mama nikamwongelea life. Nikamwambia, "Mama, mimi siwezi fanyia harusi kwa kanisa yenu hapa. Mimi ni mtu wa kufanyia harusi Nairobi kwenye magari mengi mahali nililelewa. Sitaki matamasha." Alifanya hivi akatema mate. Unajua huko kwetu ukifanya mate hivi, hiyo ni madharau excess. Unajua? Ama kwenu inakaa aje? Kwetu mtu akikuongelesha hivyo, alafu ateme hiyo mate, yani amekuambia wewe ni takataka kinyesi. Ile, yani unajua alikuwa anataka airudishe nyuma hivi. Mate ya mbele indi serious. Lakini ukiona amfanya, ujue wewe ni mafi. Ndio sasa ndio, yani that's where you belong. Nikamwambia, I told that lady, kamia the pastor, kamia listen and listen to me. Simoji mali confidence. I say and I prophesy that I will not marry here. Hata nilimwambia aje, hakuna wadada kwa hii kanisa wanaweza faa class yangu. Unajua siku hiyo conference yako yako ndio yangu. Niliongea, nilikuwa naongea na ndugu yangu mwingine juzi. Akaniambia, lakini wewe Lawrence, mambo yako ni ngumu sana. Wewe ulikuwa unaongea vitu kila mtu anakuonaga anaona kama chizi. Yaani ni kama umechanganyikiwa. Unajua wakati kuna shida nyingi inabidi uongee kwa imani vitu mingi, ngine ongea kama wazimu. Unanielewa? Nikamwambia live, nikamwambia, "Mimi hapa siwezi. Hakuna dada hapa anaweza klasi yangu." Hakuna. Bwanaka akasema, "Sio wewe kukataa, wamekukataa huna kitu." Nikasema, "Hakuna." Na huyo mama ni wa Coast, akaleta mdada yake tena mwingine mwenye alikuwa ameleta mchakazi wa nyumba, akaniambia, "Unaweza ongelesha huyo uone kama unaweza oa." Nikamwambia, "Mimi si wagi mamedi, mimi ni mtu serious." And I was saying this to Dennis, kwa imani na sina nini? Na ndio nikiwaambia kwa hii kanisa, niwaambia kwamba ninaona mamillionaires, msionawe kama ninaongea kama wazimu, naongea nikijua. Kwani mbona nimevaa long upside down? Ninawaambia nikimaanisha, na ninajua kuna mtu hapa nitafanya tajiri mbele za Mungu. Mimi sifanyi guesswork, nafanya kitu nao nina uhakika. Ndirangu watu niangalie kwamba hii brother, niko kwa uhakika. Kama nimekuvalia tai mpaka leo unatokeaga pale chini unaona kama NGO, na ulikuwa unakuja na majacket tata ijulikani. Ni unafikiri hizi Douglas usikujae kwa hii kanisa, kuja na suti nitakununulia kama uweze afford. Umesikia nani? The Steve, hii church, watu wako hapa, unaona Dennis bila amekaa hivi? Huyu ni CEO wa kampuni ya Dennis and Dennis Group Companies. And did it. Wewe cheka, mnakaa kama Zara, mtaiona na mnaweza iona. Biblia inasema, when a righteous stand and said to the king, and said, "Tomorrow, time like this, there shall be food in Israel." Amen? There shall be what? Maandiko inasema, the minister for agriculture, the consultant, who no understand the storage, alimwambia, "Even if God," even if what? Akasema, hata kama ni Mungu, unanielewa? Hata kama ni nani?
Maandiko inasema and the whole truth. Elijah alisimama akamwambia, basi wewe utafanya nini? Alisema utaiona, lakini aise utaona? Aise utaona? Au utakula? So wale wengine mko hapo mnacheka tu kama pusi na mjui vile ninasema ni ukweli. You see it, some driving their cars, those who believe. I said those who believe. I said those who believe. I said those who believe. Mimi hakuna kitu nimeongea, uliza hata bibi yangu nzuri, yeye ndiye anaweza kupea ushuhuda mara milioni. Akiwaambia kila siku. Kila siku. Kila siku. Nilimwambia siku moja akaniambia, unajua mimi nitawapandisha ndege na mtakuwa kwa ndege hivyo. Uzuri yeye aulizage maswali na acheki kama Sara. Mtoto wake anaanza kuja sema dad. Anakuja telefoni ndio anasema dad, unajua ulisema juu ya ndege.